السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ما بعد، katika masiku haya bora yaliyoko mbele yetu tutarajie mfululizo wa vipindi kwa unwani masiku bora yatakaowemo ndani yake fadhila zake, amali ambayo mtu anafaa kufanya katika masiku haya, na vipi mtu anaweza kukusanya amali nyingi katika masiku haya. Usikose. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa thana'u lillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Tusema kwamba yomu nahari ni ile siku imeitwa kwa kitendo kimoja kinachofanyika yomu nahar, yani kuchinja. Ni idu al-adha, ni siku ya idu al-akbar. Idi kubwa ni idi ya hajj. Sasa sisi asubuhi yake kabla ya kula tunaelekea katika viwanja kuswali salatul Eid, na mahujaji kule wamekuwa wametoka Muzdalifa wanaelekea Mina, wakienda katika Jamaratul Aqaba, wakatupa mawe katika Jamaratul Aqaba, mawe saba, na kila mawe anapotupa asema Allahu Akbar, Allahu Akbar, mawe ndogo ndio anaotupa. Sisi huku tunajiandaa kwenda katika misala al-Idi na kuswali salatul Idi. Baada ya kuswali salatul Idi tunachinja. Tunachinja na tunagawanya nyama kwa watu ambao ni madhuafa, ili wote, watu wote washirikiane katika khairi ya kwamba wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa sadaka ya kule kuchinja na kuwagawanyia mafukara. Na Eid ni yom farah, ni siku ya furaha. Yatakana watu wavae mavazi mazuri, wafanye silatu rahim, watembeleane wale watu ambao ni akriba, waende wakasalimiane, wajuliane hali, ili kukamilike ile furaha ya kwamba sisi likulli qaumin eidun wa hadha eiduna, na kufanya mambo ya kufurahika au michezo au jambo lolote la kufurahi ambalo halitoruka mipaka ya sharia, ni jambo ambalo limeruhusiwa. Na ni katika tazamut watu kukataza watu kufurahi siku ya Eid, lakini sio maana kufurahi kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu. Yani haya mambo mawili yataka tu yatofautishe kabisa baina ya kufurahi na kufanya maasi. Haina halaka kwamba mimi si furahi ila nifanye mukhalafati sharia, kwenda kufanya mambo ambayo ni kinyume na sharia. La, haifai kabisa. Yataka furaha zetu zibaki katika mizani ya sharia. Sasa tunaporudi nyumbani ndio tunafungua. Eid al-Fitri tulifungua kwanza, kisha ndio tukaenda tukaswali. Eid al-Adha tunakwenda tukiwa tumefunga, tukitoka Eid ndio tunakuja kula. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu wasallamu alayhi, na ukiweza kula katika ile udhiya yako ni bora zaidi. Kwa hivyo hii ni siku ya amal. Kule Maka wale watafanya ramil jamarat, kisha watachinja, kisha watanyoa, kisha watakwenda kufanya tawaful ifadha. Watakuwa wamemaliza zile arkani, watafanya tawafu na sahi, watakuwa wamemaliza zile arkani za hija ambayo ni nia na wukufi bi Arafa, kusimama Arafa, na tawafu na sahi. Hizi ni arkan. Zilizobaki zote ni wajibati alhajj, ni mambo ambayo ni wajibu mtu kuyafanya katika hija, katika arjahi aqwali za ulama, za jamhuri ya ulama.
zile zilobaki zote ni wajibat. Sasa haji atabaki Mina katika zile, katika ayami tashiriki zile, tarehe 11 na 12 na 13, kulala kwake yeye katika ayami hizi za ayami tashiriki ni katika wajibat. Na rami jamarati atafanya baada zawali ashams katika hizi ayami tashiriki, atakwenda kutupa mawe katika baada zawali. Na sisi huku bado tunao takbiri muqayyad. Ipi? Takbiri ya kwamba baada ya kila swala tutakuwa tunaleta takbiri tarehe ile yomu nahar, na tarehe 11 na 12 na 13 sisi tutakuwa tuendelea kuleta takbiri muqayyad. Hizi ndizo takbiri muqayyad, yani takbiri zilizofungamanishwa na wakati maalum na pahali maalum. Yani hizi zinatolewa katika misikiti baada ya swala. Sasa tofauti baina takbiri mutlak, ile ambayo tulikuwa tukileta barabarani kule na masokoni na majumbani kuanzia siku ya mwanzo wa Dhulhijja mpaka Arafa, usiku wake sasa tunaanza takbiri muqayyad ambao zinaletwa baada ya swala. Na zote hizi amali zote hizi tunazozifanya sisi ni ta'zim ya hizi siku, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda kumuona mja wake ametukuza zile amali, zile siku ambazo ni tukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na siku ambazo zimetukuzwa na Mtume salawatullahi wa salamu alayhi. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi tuelewe kwamba hizi ibadati ambazo tunazifanya katika masiku haya, lengo lake kubwa ni kuwa haya masiku matukufu yasipite kwetu sisi pasina sisi kuadhimisha masiku kama haya. Kwa hivyo yataka tufanye juhudi sote tutekeleze ibada kulingamana na vile tulivyofundishwa na sharia. Kwa hivyo kuna kutekeleza ibada na kuhuisha suna za Mtume salawatullahi wa salamu alayhi katika masiku haya, na kushindana watu kufanya khairi katika masiku haya. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, yani katika haya masiku matukufu yatakikana washindane watu wenye kushindana kwenye masiku kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa hii ni neema kwetu sisi, yataka tuikadiri hii neema na tuzitumie hizi neema, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sisi ametupa taufiki ya kuwa ni watu tuko katika istiqama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake. Na kullu amin wa antum bi khair wa eidukum mubarak. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.